wote wa Kajiado. Unajua mwizi ana majina ngapi? Mwizi ni mwi? Mwizi ni mwi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Semeni kwa sauti, msiogope, hakuna kitu anazofanya. Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Jambo la kwanza, jambo la kwanza ni ya kwamba nataka kuambia William Ruto, wakati ambaye ulikuwa unadanganya wa Masai, unadanganya wa Somali, unadanganya watu wa Samburu, watu wa Pokot, watu wa Turukana, unasema ati sisi ni wafugaji na wewe unakula mahindi peke yako imeisha. Hiyo mnakubali ama mkubali? Jamaa anadanganya hao majamii yote na anasema ati sisi ni wafugaji na saa ya kukula anakula peke yake tu. Hawezi kuita Masai akule na yeye. Hawezi kula mfugaji mwingine. Hawezi kula, anakula mahindi peke yake na anateremsha na maji ya Aror na Kamwarer. Masai iko na njaa hapa. Hiyo ni kweli au si kweli? Shetani ashinde. Shetani ashinde. Jambo la pili. Mumesikia wengine wamejitokeza wanajiita ati sijui Kenya kwanza, mimi naita wao Kenya kwisha alliance, mnawajua? Kenya kwi? Wale ni wafisadi ambayo wamekuja pamoja kupora tena mali ya Kenya miaka 10 nyingine. Si mnajua vile Mudavadi alikula pesa ya kaburi? Wewe unaweza kula pesa ya maiti? Unaweza kula pesa ya mtu amekufa? Unaweza kula hiyo pesa? Mwingine amekula pesa. Mwingine amekula pesa ya sio hata pesa iko hapa Kenya. Yeye alikula pesa iko Japan, huko Japan. Amekula pesa ya embassy ya Tokyo, si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Ya tatu sasa ndio baba yao. Anaitwa William Samoei Ruto. Yeye amekula kila kitu. Amekula mali ya Wakenya yote. Amekula mahindi, amekula maji, amekula kila kitu. Hata bibi za watu haiponyoki. Halo? Halo? Jambo la pili. Jambo la pili ni anasema hivi. Jana nimesikia Mudavadi akisema ati Uhuru anatembea na project, sijui baba ni project. Mimi nataka kukumbusha Mudavadi kitu moja. Mudavadi tangu azaliwe hapa Kenya, yeye alikuwa mradi na project ya serikali. Alizaliwa baba yake akiwa minister. Amezaliwa kwa ndani ya serikali. Baba yake akakufa, akarithi baba yake akakuwa minister kwa mradi ya serikali. Baada ya hiyo baba huyu nani sijui nani alichukua yeye akaweka minister Moi. Moi akachukua yeye akaweka minister. Baada hiyo akapoteza network 2002. Akaenda akapotea huko Vihiga. Akarudi baba akachukua yeye kama project, akaweka minister na deputy prime minister ya local government. Baada hiyo tena akapoteza network 2013. Tena baba akarudisha 2017. Mtu ambaye amekuwa project maisha yake yote anaweza ita mwingine project? Hata mwili ya baba na mwili ya Mudavadi gari inakaa kama project ukiangalia hawa. Wewe ukiweka, hello, ukiweka Mudavadi hapa na uweke baba hapa, mwili gani hiyo inakaa kama project? Mwili gani inakaa kama project? Jambo la mwisho katika hiyo Kenya Kwisha Alliance, kuna moja yao siwezi kutaja jina yake hapa, na ngoja rally kubwa ya Uhuru Park ndio nitataja jina yake. Kuna principle yao moja, hawezi kanyaga Dubai. Akishuka namna hii pingo kwa mkono. Kwa nini? Kwa sababu ameiba gold ya Waarabu. Si mnamjua? Yeye anaweza enda tu hapa Tanzania, anaweza enda hapa Uganda, anaweza enda hapa, hata DRC hawezi kufika kwa sababu gold ilitoka huko. Yeye sasa ni kuku ya hapa tu ndani ya town. Sasa mtu kama hiyo unaweza sikiza mambo yake? Mtu ambaye hawezi kupanda ndege aende hapa Dubai, akishuka tu namna hii kwa ndege pingo iko kwa mkono. Waarabu wanangoja yeye kama mvua. Si mnamjua? Ya mwisho namalizia na hii. Inchi yetu inahitaji heshima. Wale watu ambaye wamefanya kazi yao
usiku na mchana kutusi na kutukana rais ya Kenya wa